Tumeona miundombinu ya zahanati. Ndio. Pia nayo imeendelea kukua zaidi. Hii kuwepo kwa zahanati na sehemu za kutolea huduma za afya pia una mchango gani pengine kwa jamii mkubwa ambao serikali ina amini wananchi pale wana makusudi ya kuweza kupongeza serikali kwa jitihada ambazo zinafanya? Ndugu mtangazaji, napenda tena kuipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kweli mpango wa zahanati kila kijiji umesaidia sana. Kila kijiji. Okay. Sasa hivi tunazungumzia Nyali, Madumizi, Ulaya tuna zahanati. Hatuna shida ya kama natoka asubuhi ya usiku na mgonjwa mjamzito navuka maji naenda Zombo kituo cha zahanati tena kwa ajili ya matibabu, hapana. Lakini pia hata hospitali yetu kubwa ya Muhimbili. Mwanzo tulikuwa upandikizaji wa figo ulikuwa unafanyika, tunaweza kwenda India. Mtu ana shida ya figo upandikiza kwenda India. Sasa tunafanya hapa Muhimbili. Kwa mfano kwa mara ya kwanza mwezi wa 5 mwaka huu tumefanya upandikizaji wa figo kwa njia ya matundu katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Okay. Kwa hiyo kikweli uwezeshaji katika zahanati na hospitali kwa mkubwa mno. Vifaa tiba, wataalamu, hali nzuri sana. Hali nzuri na kasi nzuri sana. Ramadhani, tukubali pia kwenye swala mazima la serikali kuendelea kutekeleza huduma ya maji. Ndio. Upatikanaji wa maji. Nikikukumbusha kama utakuwa umesahau, miaka hiyo tulikuwa tunateka yale maji ya kutiririka. Sahihi. Unakuta maji na vumbi unafanya tena unachukua nguo ndio unachota maji ili upate maji mazuri, maji masafi. Lakini serikali imejitahidi sana kuweza kufikisha maeneo mengi sana maji haya. Sasa ni hatua zipi zimeleta mabadiliko kwa wananchi? Hatua gani ambazo zimeleta mabadiliko kwa wananchi? Of course uboreshaji wa huduma za maji una mchango mkubwa pia katika maendeleo ya wananchi na uchumi. Mwanzo kama unavyosema tunatoka sehemu moja ya kufuata maji na let's say mimi nakupa mfano wa niliishi Kibondo pia. Nilikuwa natoka saa 10. Kibondo hiyo. Okay. Nilikuwa natoka saa 10 ile asubuhi. Hapo natakiwa niandae maji nije kuoga niende kazini. Okay. Unakaa kwenye kibomba moja ya maji ambayo kijiji kizima unakaa almost masaa 2 ndio unapata ndoo yako ikiwa na maji. Masaa 2. Lakini kwa sasa natumia muda mchache, natoka nachukua ndoo yangu hapo dakika 5-6 nimejiandaa tayari naenda kwenye shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo imepunguza pia muda mwingi wa watu kutumia kwenye shughuli ambazo sizo za kiuchumi, kujiengage kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini pia maji yameboresha huduma za kijamii. Tunaona tuna maji mashuleni, hospitali, hali nzuri sana.